Tunaposema spray gun, basi spray gun kweli. Kama limetoka kiwandani, basi kama imetoka kiwandani, haibonyei, haina mikunjo, inanyooka transparent kabisa. Fishy Master Worldwide Watch House. Hili hapa hili, mapema tu. Asubuhi tu mzee. Kama limetoka kiwandani, bisho enani, usiku bisha. Fishy Master Worldwide Watch House. Hawa batu hii hapa hii. Kama limetoka kiwandani. Oh, kukurujeni ya hivi. Wewe kwa kukwendeo kutanchafua bure. Mimi niondoke. Dala kukulizia bati. Taka kukulizia Fishy Master. Kuliza bati mbe. Kukulizia mimi. Hili hapa hili. Mapema tu. Hili hapa hili. Ona. Hakuna kubonyea. Hakuna scratch. Hakuna migongo. Friendly kabisa, softy.